la jagua survive, akose ku survive. Rigani la jagua angekuwa yellow ground ingekuwa inaungua. Lakini wale wa raia wa Kikuyu dina Kimani Ichung'wah methodically. Kimani Ichung'wah pigwe. Wapewe discipline ya kutosha. Anaweza chinja mwenzake aje. Anaweza chinja mwenzake aje. Kimani Ichung'wah wapigwe bado. Wanataka kucha ya, alafu umejua kitu mbaya. Gashagu waki maintain pale wanachapo. Gashagu wakienda wanachapo. Na nikuuliza bisa songa songa unadhani DP Gashagu akisurvive kwa impeachment? Hey. Hawa bunge wenye walivota against DM Mount Kenya. Unadhani hawa bunge kisiasa watakuwa meisha na watakanyaga Mount Kenya kulingana na wewe kivyako? Hawatakanyaga Mount Kenya, wanakanyaga aje ni wamebetui wa Mount Kenya mzima. Gashagu kwa hivyo Gashagu akisurvive siasa ya wa bunge ni kuisha. Gashagu survive, akose ku survive siasa yao imeisha. Mm. Mimi nitakuwa personal secretary ya Rigathi Gachagua kidi songa songa. Kidi songa songa ndiye atakuwa personal secretary ya Rigathi Gachagua. Akishinda impeachment. Akishinda. Hata kose kushinda Gachagua kuna mali mingi sana. Bado mimi naenda kukuwa personal secretary. Unamaanisha Gachagua, unamaanisha Gachagua kisurvive utakuwa personal secretary wa Gachagua. Ya Rigathi Gachagua. Akisurvive. Akisurvive. Kwa impeachment. Ata survive, si akisurvive, ata survive. Ata survive. Mimi kini songa zonde kuwa personal secretary ya Rigathi Gachagua. Ata survive. Impeachment. Impeachment ata si aki. Ata. Nitumia ata. Ni must. Hmm. Rigathi Gachagua must win. Atu seme ni wache ujinga. Lakini wendi utarudi kwa nyumba yako ukilia. Si tukiselebrate. Mimi kini najua Gachagua kisafa ulu. Ngombe ni tuachenja hapa Jakaranda. Eh? Hey. Kwa hivyo ndugu yangu, kwa hivyo celebrity unapata Jakaranda. Ndugu yangu amenunua ng'ombe. Bwana sasa, ndugu yangu ni kama Gachagua anakufanda. Wewe nyamaza tu uone. Kama nitatoa kitambi. Gachagua anakufanda. Wewe tulia tu. Hapo I don't want to mention. Wewe tulia tu utaona. Gachagua yendi. Wewe unapewa mlungura. Wacha tu nipewe. Binadamu ndiye anapewa. Eh, kwani umbwa inapewa? Mimi ni wacha tu mimi nikupe na mtu. Ndugu yangu ni kama uko na DP Gachagua ni kama kuna mali na kushika mkono. DP Gachagua anasema kweli. Napenda watu wanasema kweli. Umejua kitu nimegoma hapo kwa kusema akishinda Friday unachinja ng'ombe hapa ndugu yangu. Akishinda Friday hapo Sunday tunachinja ng'ombe. Kani songa songa. Kini ni songa songa mjukuu. Mimi na mjukuu. Wale ambao watachinja ng'ombe hapa. Hapa Jakaranda. Gachagua akule. Kwa hivyo una invite watu Jakaranda Gachagua akishinda. Wale watu wadui wa Gachagua wale wanapenda Gachagua on Sunday kujeni mapema. Juu case tunaenda kuwin. After kuwin mimi naenda kukuwa personal secretary ya Rigathi Gachagua. Mjukuu atakuwa assistant yangu. Anachinja ng'ombe. Kabisa. Si hata ng'ombe moja. Si hata ng'ombe moja. Ng'ombe mingi. Hapa Jakaranda kwa hii uwanja. Hapa Jakaranda kwa hii uwanja hapo. Hey. Tunachinja. Gachagua na win. Bwana mimi napenda Gachagua. Si ati amenipea kitu. Napenda juu anasema kweli yake. Kama kweli ndiye atafanya atolewe. Bwana wacha Gachagua atolewe lakini Gachagua endi. Umesema tapia kama kweli itafanya uame Luoland utahama. Kama kweli ndiye atafanya niame Luoland niende Nyeri. Juu na support Gachagua. Ndiye nimenatafuta Gachagua. Wameniwekea hati mimi ni wanted. Luoland. Sasa hivi wananitafuta Luoland. Hatu wala nitafuta, oh, oh, songa, eh, eh, nikiongea. You na support Gachagua? Nimekubali kukufa na Gachagua. Eh. Hey, mimi wacha niende ni change. Kwani kununua samba tu kidogo hivi, naweza kunizinda Gachagua hapa kunibaia. Hapa tu, hapa Nyeri tu. Gachagua kuna apartment ngapi? Mimi wacha niende nikae huko. Nitulie na yeye juu, mimi nimesimama na yeye. Kuna mtu amesimama na yeye kuliko mimi. Gachagua. Tuko watu wangapi? Watatu. Mimi wacha tu nikae Terere. Duko watu wangapi wamesimama na Gachagua? Ndugu yangu inasemekana wewe ni mjaluo msaliti. Ah mimi si msaliti. Ndio una support Gachagua. Ah kwani Gachagua si binadamu? Amefanya kitu gani mbaya? Wajaluo wenzako wanasema wewe ni msaliti. Ah wajaluo wacha tu waende huko. But with them for feathers flock together. Inasemekana utafukuzwa Luoland. Ah wacha nifukuze tu nimekubali. Eh lakini wacha niende Gachagua. So long as Mungu anajua mimi, bwana kila kitu achie Mungu. Mimi si msaliti lakini nasema kweli. Gachagua endi. Amefanya nini? Ndugu yangu utakimbizwa Luoland. Kwani juu nimefanya nimesupport Gachagua. Wajaluo walisupport Kibaki walikimbishwa. Kwani kisupport Gachagua ni mbaya? Inasemekana mambo yenye baba anasema unaenda against. Ah baba alisema na baba is always right. Alisema nini? Baba amesupport Adani baba wanasema Gachagua must go. Hakuna mtu right kwa hii dunia apart from Mungu.
Mungu ndiye always ako right. Unasikia hapo? Mungu peke yake ndiye ako right. Hakuna mtu ako right tena. So tukimalizia unapia kuambia wa Kenya. Nasema hivi. Kama Ruto ni pastor na mama watoto wake pia ni pastor. Gachagua pia anajua Mungu. Mama watoto wake anajua Mungu. Na mbona pastor anafukuza Gachagua? Yeye alikuwa anasema Uhuru alikuwa mlevi. Mbona mlevi hakukufa hakufukuza pastor Ruto? Mbona Uhuru yeye hakufukuza Ruto? Na Ruto alikuwa mlevi. Uhuru alikuwa mlevi. It means walevi wako sawa kuliko hawa pastors. Walevi wako sawa. Unamaanisha walevi wako na roho nzuri kuliko walevi wako na roho nzuri? Walevi wako na roho nzuri kuliko Kristo. Kuliko Kristo ndiye anasema hivi. Umesema mimi ni mulu ni Mkikuyu. Nataka kupiga tu hesabu moja alafu tuachane naye. Yes. Mimi leo asubuhi nilitoka kwa nyumba yangu nikaenda side ya utawala. Utawala hapo nikapata kuna kijana tulisoma na yeye. Anaitwa Mondi. Huyu Mondi ni fundi wa furniture, anatengeneza furniture. Nikaulizo Mos. Saidia na kitabu yako, record yako mahali unaandika vitu zako. Unaona? Nikaulizo Mos, Mos. Watu wanasemanga ati watu wa Central watu wabaya. Record yako umeuzia watu wangapi? Kutoka January hadi sasa hii. Akasema ma customers wamekuja ni 1000. Kwa hii 1000 ni yeye Jaluo. Ni 1000. Kwa hii 1000 nikauliza, Wakamba wamekuja wangapi? Akasema Wakamba wamekuja wangapi? Wawili. Nikauliza, Wakale? Akasema wakale wajawahi kuja. Unasikia hapo? Nikauliza Jaluo wamekuja wangapi? Wajaluo wamekuja 16. Unasikia hapo? Nikauliza Muluya? Akasema Muluya amekuja moja. Nikauliza na Terere wa Kikuyu? Akasema kwa hao watu wote wa Kikuyu ndio wamekuja watu 800. Nikasema sasa kwa hao watu wote wewe unapenda nani? Akasema songa mimi napenda Kikuyu na yeye ni Jaluo. It means Kikuyu ana promote Jaluo. Na mbona unasema mimi ni mtu wa kabila? Eh? Kikuyu gari yake kipale sasa anapelekea Jaluo. Tunakosana kisiasa lakini kwa hizi vitu zingine. Aterere namba moja bwana. Aterere ni mtu bwana. Kikuyu. Bwana huyo ni mzungu. Wajaribu kung'oa kachago, wakingoa kachago uchumi wa Kenya tunaweka chini nga. Tunaweka chini. Kwani maziwa zote wanakunywa Nairobi natoka wapi Mount Kenya? Ukweli amezi kweli? Kweli. Hizi gari tunapanda mbaombao tukienda kazi forward ni Mount Kenya. Unapandanga subari ukienda kazi. Mkale kwa wapi? Mkale sasa waona gari. Mkale acha naye. Mkale analinda ng'ombe zake nyumbani. Unasikia nasema hivi. Wewe unapandanga TX ama Subaru ukienda kazi? Tunapandanga forward mbao mbao ama ni aje? Gachagu akienda bei ya gari itaongeza. Kutoka Kayole hadi town na kwanga mbao mbao itakuwa ite. Sasa ongea na MP yako, ongea na seneta yako asimpiche Gachagu. Unasikia hapo? Cabbage tulikuwa nanunuanga mbao hapa. Gachagua kienda kambeji ni 200. Unasikia hapo? Waru walikuwa na pimanga 15. Gachagua kienda, waru ni 100 ngapi? Wengine wanasema haa nimekunywa nini? Muambie yeye mwenyewe, uchumi tumeshika na wapi? Hawa ni watu wazuri bana. Though tunakosana kipolitics, juu kuna rate ya kupigia mtu wao kura. Lakini watu wazuri, wazungu. Mtu hata kupiga naye deal, anakupea. Ukimwambia hii gari ya muhindi tukiuza, anakupea pesa ngapi? Akisema ni 5 million, anakupea 2. Anasema chukua 2 yako uende. Eh, na Jaluo. Jaluo atakupea 1000 ngapi? Na tena anakutumia gaidi. Lakini hata wajaka sisi tuko sawa, tuache kukosana, tuombea Gachagua.